Wakili Mumithika Linturi ametawazwa kuwa msemaji mpya wa jamii ya Meru katika baraza la wazee la Njuri Ncheke. Linturi amechukua nafasi hiyo kutoka kwa aliyekuwa gavana wa Meru Kiraitu Murungi ambaye amekuwa kiongoza jamii hiyo kwa miaka 4. Akizungumza katika ziara ya maombi ya Nchiru, Linturi ameahidi kwamba ataongoza jamii ya Meru na kwa kujitolea zaidi. Hatua hii inajiri wakati uongozi wa jamii ya Meru umekumbwa na misukosuko haswa katika ngazi ya ugavana. Tunawaambia wale wote wanatetea wa Meru, wale wanaongea mambo ya Meru, wajue tuko na simba yetu ambaye ni Mithika Linturi. Hakuna uongozi mwingine tutatambua kama si uongozi wa Mithika Linturi.